Habari ya Jumatano mtazamaji wa Simulizi Media. Miguna Miguna siku ya leo ameweza kushangaza wengi baada ya kumunga mkono kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Kabla nikupashe yote, ningekuomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na ile ya notification ili uweze kupata taarifa zetu kila tunapokuletea. Miguna ameweza kukubaliana na alichosema Kalonzo leo hii, huku akidai kuwa yuko sahihi kwa mara ya kwanza baada ya miongo mitatu. Miguna Miguna ni mmoja wa mawakili mashuhuri wanaohusishwa na muungano wa Kenya Kwanza unaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Leo hii aliweza kujibu kile Kalonzo Musyoka alisema wakati wa mkutano wa Azimio la Umoja wa Kenya katika kituo cha Kamandi cha SKM. Alisema kuwa kutokana na mifumo hiyo, mfumo wetu wa chakula utakuwa chini ya mashirika ya kimataifa na makampuni yanayomiliki teknolojia ya Digmo, huku mbegu zetu za asilia na zile za biodiversity ya kipekee ikikabiliwa na kutoweka kutokana na mfumo duni wa udhibiti kutoka kwa GMOs nchini Kenya. Nikiarejelea maneno yao, kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya Citizen, Kalonzo Musyoka alisema hivi: "Due to the patterns, our food system will be at the mercies of the multinational companies that own GMO technology, while our indigenous seeds and unique biodiversity will be facing extinction owing to the poor regulatory framework from GMOs in Kenya." Kisha naye Dr. Miguna Miguna aliweza kujibu ujumbe wake Kalonzo na kusema hivi: "Mr. Kalonzo is right for the first time in 3 decades. Rais William Samoei Ruto alikuwa ameondoa marufuku ya uzalishaji wa chakula ili kuweza kuboresha na kuzalisha chakula zaidi. Suala la uhaba wa chakula limekuwa janga la kitaifa, haswa katika kaunti za Asala ambako ufugaji umekithiri." Na mbasi ni hayo tu kwa sasa, na ningependa sana kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na madai yake Miguna Miguna kupitia kitengo chetu cha comments. Mpenzi mtazamaji, ajiunge nasi kwenye taarifa zijazo kisha ubonyeze alama ya like. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.